Habari yako boss? Poa sana. Uko salama? Niko salama sana. Okay sawa. Na niko na maumivu, nataka panadol, nipatie panadol. Oh, maumivu ya kichwa. Wewe nipe panadol, naumwa na kila mahali mwili yangu. Unataka how much moja? Zote. Nataka za 1 month. Okay. Weka hapa. Nipatie ino, kuna shida ya tumbo kiasi. Ino, shida ya tumbo moja ama zote pia. Okay. Nipatie mko na action. Action. They perform the same work. Shida ni zangu mzae. Si mimi ndio niko na shida ya mwili usiniuzie. Ni nini? Okay. Nipatie action mzae. Okay. Action. Ndio hapo. Moja ama zote. Nataka zote za 1 month pia. Okay. Uko na hii nini inaitwaje? Kuna best yangu nitembelea juzi na nuka mguu sana. Nataka so, pia kumba ya dawa. Ni wewe unanuka mguu ama ni rafiki yangu? Okay. Nipatie dawa kunuka mguu. Dawa ya miguu. Na dawa inaitwa Epimax. Mm-hmm. Epimax itamsaidia, it's a foot cream. Ata apply tu akitoka kwa sawa sawa vitu kama hizo. Juzi pia nikitrain kwa gym nasikia kama mkono kana shida. Unaweza nipatia bandage. So uko na umefanya dislocation ama? Nipe bandage. Najua ni yani. The cream. Nipe bandage mzae. Okay. Bandage. Bandage. Sawa. Niko na shida ya meno. Unaumwa na meno bado? Si mimi. Jirani yangu ako na shida ya meno. Na unajua tuliambiwa love your neighbor is love yourself. Okay, so unataka dawa ya meno uko na hii ni ya nini? Hii pregnancy ni ya nini? Okay, hii ni dawa ya mama mjamzito. Uko na bibi yako ni mjamzito? Sina bibi, lakini kuna jirani mwingine pia hapo ako na mimba. Basi ungekuja naye. Wewe leta dawa wewe. Madam, usikasirike, mimi nanua vitu mingi. Unaweza uzia huyu kwanza. Muuzie tafadhali. Yeah, I'm sitting at the mtoto ya meno. Oh, the mtoto. How old is the kid? Around 2 years and a half. Oh, 2 years. Okay, kuna dawa mbili za mtoto. Mm-hmm. I have two. So, you have this one, Bonjela, and Dexison. So, you can, this is okay if it's, the kid is 2 years old. Oh, yeah. Okay. So, you can say this, 200 bob. Okay. Yeah. Okay, welcome. Bosi, zimetoshe kama bado kuna dawa zingine? Alafu hii bado unaitaka? Nipatie condom. Oh, moja? Condom. Condom ya hii pesa. Okay, I have a variety. Sijui utapenda gani? Nataka tu ya hii pesa mzae. Ngapi? Suzi yake hapo chini, wacha kuonyesha watu kwenye nanunua. Ah, okay. Weka tu hapo chini. Wacha nakusaidia. So which variety do you want? Nataka tu hiyo ya hii pesa. Hii moja. How much is that? Hii ni 20 bob. 20 shillings. Yeah. I think utaongeza shilingi 10 kwa sababu 20 shillings haitanunua hata moja. Suacha nitakuletea hiyo 10 tafadhali. Nika emergency niko na. Alafu what about the hizi nitakujia kesho. Kesho tena? Ndakujia kesho. Nikileta hiyo hashu ndaleta hizo. Ndakujia hizi zote. Hizi dawa zote? Nipakia tu mahali ndachukua kesho. Yeah, boss. Sawa, kesho. Nika emergency. Kuna mtu ananingoja. Sawa. Okay, sawa. Ndaleta.